Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza siku hiyo ule malakul maut Israel atakapochukua roho yake, wangelikuwepo viumbe wote wangelikufa kiasi ulimwengu wote utatikisika. Ulimwengu utatikisika, lakini atasalia ni peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati huo anachukua roho yake, atasema bi'izzatika wa jalalika law kuntu a'lamu anna sakarata al-maut shadidatu hakadha la talabtu minka ya rabbi an tu'afiyani min qabr arwahi al-ibad. Ee Mwenyezi Mungu, kiasi najihisi machungu ya kufa, kama ndo nilikuwa najua habari hizi tangu zamani, ningelikuomba Mwenyezi Mungu usinipe kazi ya kuchukua roho ya wanadamu. Kumbe ndo kiasi walikuwa kijihisi hii, nilifikiri ni masahara. Mimi najihisi leo, wallahi, ningelikuwa najua habari hizi, uchungu huu, ningelikuomba tangu mbele Mwenyezi Mungu usinipe hii kazi, nipe kazi nyingine kama kazi ambayo malaika wengine wanayo. Ningelikuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayamut malaka al-maut, atakufa, dunia itabaki bure, miaka 1040 haina kitu. Wayasalunaka anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amata. Allah anatueleza kwamba wanakuuliza mtume habari ya milima, eleza milima itakuwa haitakuwepo. Allah atatuma upepo utatokea mashariki, upepo huo hautaacha ukuta, hautaacha mti, mlima, kitu chochote, ardhi itakuwa sawa sawa, hakuna mahala pa mdidimiko wala pa mwinuko. Kisha ataamrisha maji ishuke katika mbingu, maji itakuja katika mbingu na maji itatoka ardhini, maji itajaa miaka 1040 nyingine. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataamrisha maji iondolewe. Baada kisha kuondolewa, ardhi itabaki bure miaka 1040 nyingine. Kisha Mwenyezi Mungu atanadi, ya dunia aina ashjaruk aina ahjaruk aina al-kusur wa aina abna'u al-muluk wal-muluk aina alladhina 'ashu fi khairi wa 'abadu ghairi liman al-mulku al-yawm lillahi al-wahid al-qahhar. Siku hiyo atapiga kelele Mwenyezi Mungu, hakuna kitu chochote. Atapiga kelele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akauliza dunia, majabari wako wapi waliishi katika dunia? Wafalme wako wapi waliishi katika dunia? Wako wapi niliwapa maisha mazuri wakaabudu vitu vingine badala ya kuniabudu mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ufalme wa leo ni wa nani? Nani mfalme wa leo? Nani mfalme wa leo? Hakuna yoyote atamjibia Mwenyezi Mungu, yeye peke yake atajibia kwamba lillahi alwahidul qahhar, mimi peke yangu ndio Allah mwenye kuwa na uwezo wa kila kitu. Majabari watakuwa hawako, wafalme watakuwa hawapo, wasultani watakuwa hawapo, waraisi watakuwa hawapo, maraisi watakuwa hawapo, mawaziri watakuwa hawapo, mashekhe watakuwa hawapo, mawali watakuwa hawapo, mahaji watakuwa hawapo, matajiri watakuwa hawapo, atasalia peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ufalme uko wapi mpaka tumsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na hali tutarudi kwa Mwenyezi Mungu, tukitaka tusipotaka tutarudi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akinaria kwamba kullu man alayya fan, kullu man alayya fan, kila kitu kitakwisha, kila kitu kitakwisha, tabaki mimi peke yangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ujabari uko wapi mpaka tumsahau Mwenyezi Mungu? Neema ndogo ambazo tunapewa na Mwenyezi Mungu zinatusababisha tumkufuru Mwenyezi Mungu, tumsahau Mwenyezi Mungu. Na kesho tutakwenda kwa nani? Kesho tutakwenda kwa nani tukisha kumsahau Mwenyezi Mungu? Hizi hanasa za dunia
zinatusababisha hatumwabudu Mwenyezi Mungu. Tunakuwa ni majabari kufanyiza ufisadi, kufanyiza maasi usiku na mchana. Tunamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutamweleza nini Mwenyezi Mungu? Ya kwamba hatukufikiwa, hatukujiliwa na watu wa kututahadharisha adhabu ya Mwenyezi Mungu, na hali tunaendelea usiku na mchana kumsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.